Lakini Mheshimiwa William Ruto umefanya vizuri sana. Mr. Ogola, Mungu alichukua roho yake na wenzake. Lakini umetunza jamii ya Wajaluo kwa ujumla. Kupeana huko Goreti kikosi cha wanajeshi wa maji. Mheshimiwa Ruto, umefanya vizuri sana sababu hizo kabila umechanganya. Sababu Kenya hii kuna ile ambao walikuwa nasema kwamba lazima sisi. Lakini wewe unachanganya kabila zote. Sababu tumeona jeshi wana maji. Kabila fulani umeweka ya Wajaluo. Umechukua deputy CDF. Amen, haleluya. Thank you very much, Mr. President. Alafu jamii kubwa ya watu wa mlima umewapatia wao ndio chief CDF. Jamii wa kama nyinyi mridhike. Mumeshaongoza mara tatu sija mara mbili. Mridhike na hiyo mpaka mtupatie hata sisi miaka ingine 50. Na Mheshimiwa Ruto, wakati mlimo anaondoka, uhakikishe kwamba Omenda amekalia hiyo kiti ama mkale. Sababu tunafanya hesabu ya uongozi kutoka maeneo kubwa ya Western Kenya. Thank you, Mr. Speaker, sir. Point of order, bwana. Point of order. Thank you so much. Thank you, Mr. Speaker. Me, I'm not on a point of order. Me nachangia, yes. Me nachangia kwa hiyo motion. Kulingana na mimi, hakuna jambo lolote geni ama muhimu yenye naweza shukuru William Ruto kwa kufanya. Cause mimi najua sababu gani amefanya hiyo. Ingawaje sisi wa Kenya sisi ni wafupi sana kwa kuangalia mbele. That's why mtu kiongozi akifanya kitu wewe unaona ni kana kwamba amefanya kitu ya maana ama amekubenefit in a way, one way or another. Wakati General Ogola alilala, kulikuweko na speculations mingi ya kwamba mkono wa serikali iko ndani, which to me I believed there was. Na sababu ilikuwa ni Ogola prepare the way ya mwenye ako sahihi aingie, maybe kabla atakaa hapo, Mungu akimjalia atakaa hapo for 2 years. I don't know whether 2027 itapata kama ako hapo. Lakini scheme ya William Ruto itaendelea vile aliipanga. Watu wengine wanajipea kifua mara asante kwa Omenda, asante kwa sijui nani. You guys, sijui kama mnaona hii Kenya, sijui Kenya nyinyi mnaiona aje? Sijui mnaiona aje? Mr. Speaker, we want to remind the member that it is a constitutional mandate for the president to appoint the CDF and the vice CDF. Two, you want to a member to inaitwaje hiyo vile wamesema that this government had an hand kwa kifo ya Ogola, kwa sababu sio vizuri mtu kukuja hapa anatudanganya, akuje hapa atuambie alijuaje hii serikali ilikuwa na mkono kwa hiyo kifo. Mr. Speaker, sijui leo umekula nini. Juu kama motion watu watakuwa naruka hivi, mimi mambo ya Ogola hapana. Tuende kwa motion direct. Sasa ukianza hivyo mashandio hiyo imeenda mrembo wetu hata ajao.
The honorable member anajaribu kutetea mrembo aongee. Mrembo ukiwa ongea nikichangia kuhusu mambo ya uteuzi wa KDF Kenya hii. Tupende tusipende, William Ruto anachora uongozi zaidi ya 2032. Kwa wale wenye hawajui, take that to the bank. Wenye wanaitiza substantiation sina, but that's what I know. Sina, but that's the fact and that's the truth. Mr. Speaker, nimekuwa nikilia hapa point of interruption, point of order. The house is not in order. The house is not in order because the motion mover was the speaker and the speaker is speaking, so everything is the speaker. So my point of order is this, that during the motion moving, wabunge hawajaelewa vile umemove hii motion. Instead of focusing on the uteuzi wa CDF, wameweka paka election ndani. Where are we? We were to discuss hii mambo ya CDF. Huwa anaendelea, anateuliwa aje ndio afike hapo. There is a committee ambayo huwa inakaa kwa CDF. Wana propose who can be the chief. Wana propose hiyo majina yote kwa rais. Tuambiane ukweli. You know, najaribu kulainisha kwa sababu watu wanaenda kando kando na ukweli. Tuna komiti inateuliwa, inatuma majina kwa wale ambao wanastahili wakuwe pale. Mpaka mtu anaapply. Huko sikia ukisema, ule wakati Ruto akisema, wakati watu waliapply kazi ya CDF, Ogola hako wameapply, lakini alimpatia. So there must be a process. Order. Ngoja, tuliani kwanza. No, utulia. Tunataka tuelewane ukweli. Na ukweli ni kuwa mheshimiwa akisema ati mheshimiwa rais amechukua CDF huyu mwenyako akilenga, amepanga kulingana kulenga mbele. We are using the Tonje rules. Ati yeye ameenda kwa Air Force hata kuwa hivi karibuni. How many years does a CDF take in authority? Ni 4 years. 4 times 3 itakuwa 12 years. How sure are you that Ruto atakuwa 2027 president? Shanzi sana. Ngoja. Okay. Biko, kuja ufanye mambo yako. Utalipa stima, tunataka kuchanga stima. Utalipa. Sawa. Sawa.